Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: makabila na sifa zao. Unaona kama sisi hapo. Wewe kabila gani? Mimi Masai. Mimi Masai ni kabila. Au ni jamii ya watu wa Masai afu na watu. Ni kabila yenyewe kabisa tena enee sifa yake kasa kabisa. Tunza mila ambaye mpaka leo wewe kwako inapotea, lakini mimi bado ninaye. Nani kakwambia mila yangu mimi ipotee? Wewe na sasa potesa. Mhm. Engine sasa hapa sifa. Na huwa simba. Simba sikali. Na huwa. Nikuja hapa Sadalama nasikia simba iko hapa taifa. Nasema naenda kuua. Ukuta pale kumbe hadi ni wachezaji. Mimi nikadirisha hiyo wewe. Sisi ni noma agendaizo. Wasungu kikuja kifika Tanzania tutoa. Nauliza Masai kwa sababu ndio inalinda na itusa mila. Masai umejisifia sana, tunaua ng'ombe. Umesema kingine kipi? Nyie ndio bado mnaendelea kuuza mila zenu ulivyovaa sawa. Masai amesema sifa yao moja wapo ni kuua simba. Wale wanyama wana haki zao za kibinadamu. Hiyo ni sifa nzuri kweli jamani. Ndio nataka kusema hiyo. Sisi tunahitaji watalii kuja kuangalia wanyama wetu. Wamasai wanajipa sifa wanaua. Sasa inakula ng'ombe, wana sasa huyu. Sasa mimi natazama. Masai mimi namuuliza, hivi wewe na simba naenda kutokoza simba nani? Nani? Sababu simba anaishi mwituni. Wewe kwa nini unaenda mnamfuata simba mwituni? Wewe kabila gani? Samani Mwalimu Nyerere alitukataza kuulizana makabila. Amaki alikuwa anauliza mnataka muweke tambiko, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya kuendelea kudumisha mila zetu, lakini kujua na makabila mengine tunakumbushana. Ah, mimi ni Makonde. Wewe ni Makonde. Sifa kubwa ya Masai. Nasa mpata ni mkamata huyu. Lakini najua mimi ni Makonde wa Pwani kwa sababu kwa vile wazazi wangu walitoka siku nyingi huko bara. Mimi nikazaliwa Zanzibar, nikakulia Zanzibar. Kwa hiyo siwezi nikafahamu sana mambo mengi ya makabila ya utamaduni wangu. Labda tu wakiongea ile lugha nafahamu na wasikia, lakini kuna baadhi yanakaa nipita na niacha. Hapo watatajia sifa za Makonde ile pale Makonde tuambie. Tuambieni sifa za Makonde. Ni wataalamu wa masuala ya utamaduni, kuchonga. Kuchonga vinyago, ngoma. Kuna hizi ngoma za vinyago hizi, kuna sindimba, kuna singenge. Lakini pia ni wachangamfu sana. Alafu ile hapa nasikia kwamba panya anapata ajali kule. Ya, hali halisi ni kwamba kwa mazingira ya Wamakonde, panya ni chakula kizuri sana. Naona ina floating. Na wewe pia ndio. Ya, mimi nimewahi kula, ni wazuri. Wewe ni Makonde. Ndio. Sifa za salamu sisi huwa tunasifiwa, jambo la kwanza ni wakarimu, afu watu wa pwani. Pili istoshe ni watu wa kudumisha mpaka kesho kutwa utamaduni wetu tuachi nyuma, japokuwa watu wanatuambia tu ngoma ile ndio asili yetu. Lazima muanie. Labda tuwape watu wengine wakotajie waseme. Sifa za salamu. Waongeani sana. Zungumza ninapojua mimi. Ndio. Sifa. Kama ni kesi lazima kusinde ama ni hamna, katika mazungumzo tu nimeweza mmekaa kama hapa yeye ndio mzaji na kadhalika. Kwa hiyo kifupi waongeaji sana, sio serikali kwenye kesi na kuongea mambo mengine tofauti. Ile si sheria. Ah, kumbe ile utaki kelele sana. Hao wazaramu tuna makabila mengi, mimi na ofti. Mfano mimi hapa mgogo. Naona bwana. Kwa hiyo sisi wakulima, wafugaji pia kuimba ngoma za tamaduni, kama sasa hivi mwezi wa 6 ukienda majando kibao utafurahia ngoma zao. Sifa mbaya ya wakabila hiyo ya wagogo tuambieni, ambayo mnaijua fatauti na ile ya kulima na kufanya sifa nyingine ya fatauti. Mbaya ya kuombaomba. Nimefikiria lazima ile ndio. Mbaya kufanya utamaduni wa kuombaomba. Mkalili. Makabila mengi wanaomba. Ah, ndio wanaongoza sana kwa kuombaomba hata. Hapa tauni hapa. Sio wote. Wengi, asilimia nyingi sana ni wagogo. Afu nyingine si yale yokuketana kuketana ile, si ndio hii wagogo hii. Bwana nasa kaa kuomba naye ni kipaji. Wana mastengi ya kuomba mpaka jina matonya. Ya kuketana hivyo kwa wengi, hata Masai mwenyewe pale wao wanakiketa. Ni achwa ile bwana. Hey, baba weka bila gani? Mimi kwa ni Sambaa. Wasambaa bwana ni wakarimu sana. Unaona kasi mpaka wananifundisha hiyo lugha. Wasambaa kwenye mlima wa nini wanasema? Wanasambaa kwenye mlima wa Sambaa. Wakarimu. Wakarimu sana. Sifa yao nyingine.
sifa nyingine bwana wasambaa mapenzi. Wewe, yani bwana akiingia hapo kutoka vigumu sana. Wewe afuata sana baada kwa. Hamna. Yaani hata mwanaume mwanaume akimpata mwanamke akimpata mwanaume akisambaa kumwacha ni vigumu sana. Sasa kwanza anajua kubembeleza, anajua kuhandle. Sasa eti maneno ambayo anasema ni kweli. Ni kweli. Wewe nani msapa? Ah mimi bonde. Ushoto mimi na nani mweza? Na huyo hapo mimi mdigo. Sasa bwana, mbona mnaelewa? Lakini mpaka leo wanaposema mdigo mzigo sijai kujua maana yake. Mdigo mzigo sababu mdigo utavyomchukua mdigo. Ndio. Kama ukiona una kipato. Ndio. Atakuwa kwako. Akiki kipato kikiondoka tu. Unajua bwana mapenzi hakuna bwana. Naondoka. Naondoka. Mimi mbona nilisikia. Lakini mamdigo ukiona hela bwana, wewe nje kwenda yale miaka 200 uende nje. Muda wetu ile ya kufurahi nifika sina ya kusema sana zaidi. Nasemaje? Twende sasa, si ndio? Twende tukafurahi sasa. Nyinyi wote amjui sifa kabila yangu. Wewe kwanza ni mtu ya wapi? Mzigua. Kumbe nyinyi ndio mnakula mchunga kama singula. Wewe kwani wewe ni ya wapi? Nani mimi? Ndio. Mimi natokea Iringa. Kumbe nyinyi ndio wale nakula msikari ya gedi. Unaona sasa? Na wewe tukuuliza wewe kwenu wapi? Kwetu hapa. La Rusa ngesi medesi majiro tukambofu maende gwe hii paka kupita joro. Kwenu huko sifa yenu kwa kitu gani? Kaza kabisa. Kutwanga simba mkuki. Cha pili na makati yanakuwa morani. Cha pili kabisa. Musungu ekitoka mali yakani olaya ende wei ekitua hapa Tanzania toho. Anauliza Masai yuko wapi? Sasa mambo ya utalii. Hao msikilize. Utalii. Kwanza wewe unajua kama yeye ni mali asili. Nani mali asili? Alafu msungu aje kwa kalimani. Masai mkata kata mimi nikafika nini kwa Masai? Naona huruma, naona huruma. Unajua ni mtu wapi? Wewe wapi? Mimi kutu Sumbawanga baba. Naenda kukunyosha. Nitonyelea. Ngoja nitonyelea. Unajua mimi nakukomesha. Nitonyelea. Ngoja. Kwanza hisa ngapi? Hisa ngapi? Sai 4. Fika saa 6 au ushaondoka. Haya sasa Masai. Na mimi nichota mguu wako. Tena ngoja. Naomba msiguu akae kunyorose. Nikia sana mimi wewe. Na nitoa nyele yangu hapa na kutazama. Ngoja karegea kweli. Makati sio unalegea unamwogopa nini huyu? Mtu atanga hivyo hapo. Mimi natungumbali. Kwanza mimi mwenza kwata sio mtu wa Sumbawanga mimi tu. Wewe leta nyele yangu. Nipa nyele yangu. Mkono kwa mkono. Na sasa kupe mchanga wako na kupe mchanga wako basi. Mkono kwa mkono. Anza sema sasa. Sema sasa. Nikia mchanga na lolo. Ngoja sasa. Ndio kwanza. Kwani tulia sasa. Wende mada yetu inaendelea sasa. Kabila lipi ambalo linaongoza kwa kudumisha mila zao na hata sisi wengine tu sasa sinasema ni mwenyewe. Kabila lipi ambalo linaongoza kwa tukilitoa la Kimasai? Kabila lipi ambalo linaongoza kwa kuza mila zao na kutunza? Mchaga. Naona anatafutia hapo. Mchaga. Kwa hivyo katika kuimba tu mkiangalia nyimbo za Kigogo hata kama utambui kinachoendelea. Kigogo kasema za Kigogo. Kaka kule hali halisi ni wa Makonde. Yaani tuseme kwa ujumla wake, wa Masai, wa Makonde, wa Gogo, wa Zalamu, wote wanaingia kwenye hilo eneo. Sababu ni watu ambao wanapenda sana mila zao. Wazalamu hawezi kuacha vanga, hawezi kuacha masuala yao ya nani ya ile dundiko ya jadi jadi. Na ndio maana unaweza ukakuta ukiangalia sasa hivi Dar es Salaam, wazalamu ni wachache kama wa Makonde. Yaani watu wakiongezeka hawapendi kuchangamana na watu kwa sababu watakosa sehemu za kuchezea ngoma. Wanazidi kwenda nje ya jiji zaidi. Kwa hiyo wanafatafata mapoli. Wahaya wana sifa moja mzuri sana ambayo ni kusoma, wanapenda sana kusoma. Tatizo lao sasa na wao, mtu hata kama amesoma darasa 4 darasa nani kidato cha amefika kidato cha 4 form 4 yani anakuambia mimi ni shomile. Sasa ile nayo sio mzuri kwa sababu ina maana akifika kwa watu ina maana anajidai sana. Sasa ile nayo sio mzuri, lakini ina maana pale penye kwenye uzuri, pale kwenye uzuri inabidi tuongee uzuri, kwenye ubaya lazima tuongee ubaya. Baada ya kuteremza abiria mada yetu inaendelea, lakini kabila iko mingi sana tunaishindwa kumaliza yote. Wahehe. Wahehe ndio. Kule na kule sifa hao watasifu. Wahehe wanakuwa na sifa gani? Mimi siwajui sifa hao. Nataka nitaje sifa zao kwa sababu nikisema nitaje mimi tanyorosa mtasema sana, atasema tunatania. Sifa wahehe bwana kujinyonga. Yaani mimi mpaka sasa hivi. Wahehe. Wahehe sifa ndio hiyo, kujinyonga. Ni unakuta muda mwingine watu wanaogopa, mimi bwana mimi hapana, lakini kadri siku zinavyoenda tuko kwenye science na teknolojia sasa hivi.
wanabadilika. Ile kwenye nini mnakula nini? Mnakula samaki mpaka ile samaki nyingine inakuwa kama sipi na ugoba kama korokoro sipi inaitwa nini ile? Yes. Hapo na hiyo sasa. Samaki anakuwa na matawi mingi. Nyinyi mnakula. Sasa upande wa yeye pale kitu gani pale wanapendelea? ilikuwa zamani ulikuwa siku kama sahihi. Kama sika alikuwa anakula mbwa sasa siku kweli. Nini? Mbwa walikuwa anakula. Sasa kwa nini hawakubali? Wanakula wenzetu wanakula panya, wamesema panya watamu. Wanakula mlizi. Lakini zamani sasa hivi naona washelimika na sidhani kama atakuwa anakula mbwa tena. Maana kwa utamaduni na Mchina na Mfilipino. Wao na washachana nao, eh. Kabila iko tropu. Ukisema hapa tuanze kutaja nataja paka asibui na mada hata ikichi. Kwa hile ambaye kwa mbali kule na kuona hapo, andika kwenye kurasa yetu wa kesi kukua hapo, Kabila ambaye wanajua na sifa yake weka hapo. Na kama unataka kujua kesi atakuwa hapi, utaona hapo damani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu. Na kama unaenda Instagram, andika minibus tise, weka Makabila pale ambaye wanajua sisi, tutakuja atachanganua pale. Natupa mpira kwa Farida hapo hapa, sisi na ingine ya kusema tena sasa. Na mimi nawapeleka kwenye kiwanja cha Basko kwa mbapo unakwenda kujua kesho unakwenda. Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, Watanzania tuna tabia ya kufanya mazoezi? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania. Kwa ujumla, kwa wengi tuseme wana upeo huo. Ila baadhi kwa siku hizo wamepungua sababu kutokana na hali ya maisha nini? Asilimia 90 sio wafanyaji mazoezi bali ni waigaji mazoezi. Mimi na ulka hiyo ya kufanya kila siku mazoezi. Kwa baada ya kwa kila siku ya Jumamosi asubuhi na kwa siku zingine jioni. Mimi huwa napenda kucheza mpira kila jioni na asubuhi huwa napenda kukimbia asubuhi ili kujenga mwili wangu kwa ajili ya afya yangu. Haya Masai, mimi basi kwa kunimemaliza wewe. Ah, kijua na mimi nimaliza maneno kumbe bado iko. Tembelea Bongo 5 soma habari moto moto. Tazama kipindi yetu hapa kwenye hiyo Bongo 5. Na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz tuwa hoja.